ya kumbukizi hilo ya mzee wetu, kimeandikwa mwana wa Afrika tutakuishi. Kwa hiyo tuombe sana wote ambao tuko hapa, basi vitabu hivi vipo vimeandaliwa vizuri, ni vizuri kwa nacho kwa ajili ya kujisomea na kupata maarifa. Karibuni sana. Kwa majina anaitwa Alex Maingela, ni mwanaharakati ambaye nimekuwa nikiimba nyimbo za Mheshimiwa Hayati Dr. John Joseph Magufuli toka akiwa madarakani kwenye kipindi cha awamu ya tano. Nilianza kuimba hizi nyimbo baada ya kuvutiwa naye kutokana na utendaji kazi wake. Nilimpenda Dr. John Magufuli kutokana na kazi alizokuwa akizifanya, na alinishawishi mimi kama kijana wa Tanzania niliyekuwa naishi nje kipindi hicho, nimekaa South Africa, nimekaa Korea, kurudi nyumbani mwaka 2015 ambapo kuanza kujishughulisha masuala ya muziki. Baada ya kwanza kuchukua masuala ya muziki, nilitoa support kwa wanamuziki wengi na hasa kuimba. Kwa kipindi hicho nilipokuwa nikifika Tanzania, kulikuwa kuna mwanamuziki yote alikuwa anaimba nyimbo za Dr. John Magufuli. Lakini baada ya tendaji kazi zangu taratibu kina Bashiru Wali, kumfuata Polepole na kumfuata mtu anaitwa DJ Ngoloka Uhuru, tulianza kufanya hicho kitu taratibu, hata wengine wakaanza kujua na kazi zikaenda na mambo yakaendelea kuwa mazuri. Lakini mwaka 2020 baada ya Dr. John Joseph Magufuli kwenye awamu ya kuingia awamu ya pili, ndipo kilipotokea kifo ambacho ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Mheshimiwa Hayati Dr. John Magufuli alifariki dunia akiwa bado ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kubahatika kuchukua nafasi ya urais na mpaka leo awamu ya 6. Mimi nikiwa kama mwanaharakati ambaye nilikuwa naimba nyimbo za kumpongeza hayati Dr. John Magufuli akiwa bado angali hai, na hata alipokufa niendelea kuhuzunika sana. Naweza nikasema kichomo moyoni mwangu kwamba nilishindwa kuwa na furaha kwa muda mrefu. Takriban mwaka mmoja ulipita mimi nikiwa natafakari nifanye nini ili kuendelea kujaenzi yale mambo aliyokuwa anayafanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika nchi yetu ya Tanzania. Ndipo nilipoamua kuachana na muziki na kuja na kitu kinaitwa kitabu. Hiki ni kitabu changu, kinaitwa Mwana wa Afrika Tutakuishi. Hiki kitabu cha Mwana wa Afrika Tutakuishi nimeongea mambo mengi kuanzia awamu ya kwanza mpaka awamu ya 6 iliyopo madarakani sasa hivi, iliyoingia baada tu ya hayati Dr. John Magufuli kufariki dunia. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, tuwe wazalendo, tuwe na roho ya kujituma, tujue tunatakiwa kuwa na kumbukumbu kwa yale ambayo yanafanywa na viongozi wetu katika nchi yetu kwa manufaa ya taifa letu. Mimi nikiwa kama mwanamuziki kwa historia yangu, leo nakuwa mwandishi ni kwa sababu ya upendo na kwa kuamini kabisa kwamba kazi aliyokuwa anaifanya Dr. John Joseph Magufuli katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa ni kazi kubwa na yenye umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Basi nichukue fursa hii kuomba Watanzania wenzangu na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6, tuendelee kufanya kazi kwa kujituma kama anavyosema rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee. Na kweli kazi naona inaendelea, watu wanaendelea kufanya kazi kwa upendo na utulivu, na Mungu aendelee kutubariki katika nchi yetu ya Tanzania. Tuendelee kuwa watu wa kujituma kufanya kazi kwa kukumbuka yale yote yaliyofanywa na viongozi wetu, tukianza na waasisi kama hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati Abedi Amani Karume, hayati Benjamin Mkapa, na leo tuko katika awamu ya 6 tukiwa na Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke ambaye amekuwa ni jasiri, ni mwanamke ameonekana toka kipindi cha awamu ya 5, ni mwanamke aliyeteuliwa kuja kuwa rais kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nizidi kuomba Watanzania tujitoe, tuyaandike yale yote ambayo yanaweza kuwa ni mazuri katika nchi yetu na kuijenga nchi yetu ya Tanzania kufikia hatua ambayo kila mmoja atanufaika nayo.